Ya, mambo vipi ni Ashima hapa. Na tumerudi tena na story kuhusu Mwijaku. Mwijaku bana ameshare kwenye page yake ya Instagram kuhusu kumzawadia Diamond Platnumz zawadi yoyote. One chukuliaje Mwijaku kumzawadia Diamond zawadi? Sasa Mwijaku anaweza mzawadi Diamond nini? Na Mwijaku ana hela kweli anaweza mzawadi Diamond? Ah, Mwijaku ana hela. Kila mtu anajua Mwijaku ana pesa. Hata mwenyewe anajita DC, eh? Mwijaku bana ana hela. Hata kuhusu story hii ya Diamond ambaye anataka kumnunulia zawadi, hiyo ni ya ukweli. Na unajua sasa ni mwezi wa Valentine. Kila mtu anataka mnunulie mpenzi wake, lakini Mwijaku anataka kumnunulia zawadi yake Diamond. Huyu Mwijaku ameacha mpenzi wake, demu wake, yani mama zake, anataka kumnunulia zawadi Diamond. Huyu Diamond kwa ana nini? Kwanza anamnunulia nini? Atamnunulia Diamond nini ndombe? Anataka kumnunulia zawadi. Zawadi gani? Diamond mwenyewe mwenye hela kabisa. Sasa mimi sijui, yeye ameshare anasema mimi leo nataka kumnunulia zawadi Diamond. Ajulikani zawadi gani. So tunasubiri pengine tuione hiyo zawadi ndio tuseme Mwijaku leo amemnunulia zawadi Diamond. Na huyu Mwijaku si ndio alikuwa anamuongelea vibaya Diamond wakati alikuwa na Harmonize? Mpaka saa hii bado anamuongelea vibaya, lakini nashindwa lia leo sijui anamwambia nini ndio anataka kumpa zawadi, sijui amefanya nini. Ama inaweza kuwa matani. Siwezi jua, lakini inaonekana ni ukweli kwa sababu Mwijaku pesa anazo. Japokuwa hazifiki za Diamond, lakini Mwijaku ana pesa. Na wewe waona Diamond anaweza kubali zawadi ya Mwijaku vile Mwijaku anaongea vibaya kumhusu? Anakubali kwa sababu yeye ndo pale ni kama msemaji wake, yani tuseme wa Wasafi Bet, yeye ndo anamemtegemea. Ni sawa, yeye ni msemaji wa Wasafi Bet, lakini anamtegemea vipi na anashinda akiongea vibaya kumhusu? Anasema mara Diamond anaharibia wanawake maisha yao. Ile kuongelewa vibaya Diamond ndo anapenda kwa sababu jina lake ndo la zidi kupanda, unaona? Oh, kwa hiyo Diamond anapenda Mwijaku bora tu amuongelea, ajali anaongea nini? Hata kama mabaya, kuongelea vibaya lakini hivyo tu ndo anampenda sana. Oh, kwa hivyo Diamond ana shida yote na Mwijaku? Hana shida. Ni watu tu ndo wana shida kuona huyu Mwijaku anaingilia watu. Hata saa hii sinaona anarudi kwa Konde Gang mara Wasafi kule, saa julikana huyu yuko pande gani, unaona? Kote kote yuko. Na kote kote anaingia tu. Yeye anasema hawa ni watoto wangu.